Kwa majina naitwa Gaspar Filipo Piara, ni mkulima wa zao la karela, nalima na kampuni ya FFM. Nishukuru kampuni kwamba patakapotokea changamoto, watakapopata taarifa yangu tu ni wepesi wa kunifikia shambani. Kwa hiyo kwa hapo niwashukuru. Kuhusu faida, kwa kweli kwanzia nilime na kampuni ya FFM, naona ni kampuni ambayo iko vizuri, manake anapochuma mzigo wanauchukua kweli, na taarifa zinakuja ni nzuri za kumfurahisha mkulima kwenye swala la vipimo kule, na kupewa pesa kweli, utakapohitaji pesa yako unapewa kwa wakati, hakuna kusumbuana kwenye masuala ya pesa. Na kweli nishukuru tu, maana kuhusu kunufaika na pesa hiyo, ni kweli kwamba nimepata pesa. Malengo yangu nilikuwa, kuna malengo nilijiweka kwa pembeni nikiwasikilizia wenzangu, hakuna sijasikia ubaya. Kwa hiyo niseme labda sina imani na kampuni yangu, nina imani kabisa na kampuni ya FFM kwamba nitafika naye salama, ila niombe sizoni nyingine ya baadaye watukumbuke tu pia sisi wakulima wake. Kwa sasa hivi nilichokifanya, naamini kwa baadaye, kutokana na sasa hivi mtaji ulikuwa ni mdogo, baadaye naamini ya kwamba mtaji utakuwepo na tutafanya vizuri ya zaidi ya hapa tulipofanya. Kuhusu kuwashauri FFM, mimi ningeiomba serikali kupitia huyu mwekezaji wetu, kampuni ya FFM, imsogelee tu naye na kumlinda, ili na sisi wakulima wadogo wadogo tufanye vizuri kuitetea kampuni yetu.